ukiona kamtu kenye kana kutrustia simu ile 100% password kila kitu, hata kanaweza kuachia akaiguzi, unjue kanaweza kuwa kakona simu ingine kana feature white. Sahi watu wamechanuka hawa, unaguza kuzanga simu yangu we. Anatafuta simu ingine anaiacha kwa rafiki, akikunja jioni anaku wacha ni wachanue. Sahi watu walichanuka, hata ukiguzaguza hiyo simu hakuna evidence utapata. Watu wako na simu mbili, zingine wanaacha kwa marafiki. Fanyeni research. Sahi watu wamechanuka. So ile kitu mzuri, usionyeshe mtu unaguzaguzanga simu yake, muonyeshe uguzangi, lakini deep down in your heart, akienda tu place, chukua hata kama ni hiyo WhatsApp, iweke kwa simu yako, eh? WhatsApp yake ukue unaona, ndio ujue kama uko kategoria kuletewa tu magonjwa sugu. Na unajua kama si motivational speaker watu wangekuwa fa. Ati ukiguza simu ya mtu, hiyo ni umama. My dear friend, as long as amtumii protection, huza. Shika hiyo simu, chunguza, investigate. Wachana na kamati ya roho chafu, ati usichunguze. Simbeta upate stress kuliko ukimu ya makaswende. Wewe unachagua kaswende ama stress. Simbeta stress, utaenda hivyo move on. Kuliko ukanyangishwa waya na mtu njuu ya kujifanya ati uko na maturity. Simu ya mtu usiguze. Nimewaambia wachane ni wakiretia awareness. Hiyo unjinga watu wako nayo. Unastukia unapata mtu ni mzima, lakini ana reason kama mtu mjinga. Usichunguze simu ya bibi, hiyo ni umama. Kama unamsuspect, chunguza maindia, but usimuonyeshe. Shika simu. We muonyeshe unangaanja na simu, but chunguza wakati hayuko na ameiacha hapo. Si anajua uguzangi, chukua hata kama ni hiyo WhatsApp yake, ishie kwako haraka haraka, uchunguze kama uko kategoria ya kualishwa. Form si ati unaumwa sana juu anahanya mwili sini yake, unaogopa kukanyangishwa waya. Imagine si ati watu wanakuanga jealous, watu wakuangi jealous ati juu wanakupenda sana, watu wanaogopanga kuharishana. Unaogopa mtu akukanyangishe waya na wewe uko faithful. Lakini kama tiaro chafu, ati kama mnakaa na mtu unastahili umtrust. Hata kama mtu anaomba watu wanaanguka, kunanga mambo na trust. Na uachane na kama tiaro chafu yenye anakuambia usiguze simu ya bibi, usiguze simu ya bwana, kama mtumii protection, chunguza neni. Kama tiaro chafu ati usichunguze, chunguza. Unaona kama si hiyo maturity za ufara, watu hawangekuwa na kanyanga waya. Na unastukia, unaona kama mtu kana chat, alafu kanaweka password kama 17. Mtu hata akizima simu yake uwezi fungua. Hiyo ni nonsense. Kama uko kwa relationship kama hiyo, ati simu ya bibi yako uwezi guza na yeye hawezi guza yako, hiyo ni nonsense. Hiyo ni usherati mnaendeza kwa nyumba. Na unanga watu wakijifanya wako na maturity. Una risk aje na mtu mwenye hata uwezi fungua simu yake na amtumii protection? Sikatai, sahi wamechanuka, wako na kasimu kengine, but unajua saa zingine yako kasimu lazima kanaweza zima, watumia haka utapata clue. Juu utaona ni text kwa hile simu ingine, obviously utajua wako na simu ingine. Sahi na wachanua, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Wacha kushinda ukiambiwa na mtu, ati wewe uko na insecurity. Una insecurity juu unapenda mtu sana, mapenzi ya kunanga, ni venye unaogopa mtu akukanyangishe waya. Kamati ya roho chafu, ati hiyo ni kuwa na insecurity, kuwa nayo, kwa sababu ni maisha yako iko kwa hatari. Kamati ya roho chafu, we unataka watu wakosane, halishaneni, juu mkiambiwa ukweli mnakasirika. Utumii protection na mtu, na simu yake uguzi, hiyo ni nonsense, chunguza, juu ukialishwa watu watakuteka tu, haya.